Karibu mpenzi mtazamaji, tukupatie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Tuangalie mifumo yetu ya anga kwa siku ya leo. Maeneo mengi ya nchi yetu inaonyesha hali ya ukavu na viashiria vya mvua vipo hasa katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kwa maeneo ya mkoa wa Mara, Simiyu, Mwanza, Geita, Kagera, Kigoma pamoja na Katavi kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, ngurumo zali kwa maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi kwa maeneo machache. Maeneo ya nchi ya usalia yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa jumla. Na kwa kesho mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kwa maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, Kigoma pamoja na Katavi kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, ngurumo zali kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Rukwa, Mbeya pamoja na Songwe kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nchi ya usalia yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Mpaka kufikia hapo mpenzi mtazamaji, hatuna ziada, tunakutakia usiku mwema.